fresh, tuko hapa pia na tuko hapa na mkurugenzi mkuu chairman mwenyewe sana wa FC Leopard ndani ya Bisha TV. Mambo vipi? Kwema. Uko fresh? Kabisa. Wanasema kwamba FC Leopard ni broiler ambayo iko Nairobi. Aha, ni vizuri ya kujijua bana, kinajua sawa. Kwanza nataka nimjibu kwenye swali la kwanza nilimuuliza. Kwanza kwani kwa taarifa yake, kwanza mimi kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed tukia pande Mombasa, sawa? Nataka nimjibu yule bana. Mwanzo kwanza akasema kakamega Homeboyz ni mabingwa wa Mozart Bet. Sasa mimi nitakumjibu na FC Leopards ndio wameshinda mara 12 kombe hilo. Kwa hivyo akisema tukiangalia takwimu bado wako nyuma. Ukiangalia takwimu za kiligi bado wako nyuma, sawa? Hajanifika ligi ni na 13. Champions League klabu bingwa limefika nusu finali mara hii. Sasa ningeomba Stroke angekuja aeleze watu kwamba Homeboyz imefika Champions League mara ngapi, wana ligi mangapi, tungeanzia hapo kwanza, sawa? Yani uwezi kumkompia FC Leopards na Homeboyz bana, utakuwa unatukoshia adhi. Sisi ni timu kaka, hata ukivuka boda ukienda Tanzania, ukienda Zanzibar, ukienda Uganda, ukienda wapi na wapi, utasikia wanakuambia mnyama huyo. Lakini yeye hata wacha hapo Kamega hapo mnyasa hawajulikani. Sasa utamkompia vipi huyo na mimi? Umesema ni tatizo kabisa. Tena haliwezekani bro. Uwezi kumkompia mbunge na rais. Nimekueleza yeye hana hajafika nusu finali ya klabu bingwa. Hana hata kufika, hana. Sawa? Yeah. Ligi kuu hana hata hii. Nina 13. Hiyo FA ambayo anasema Mozart Bet hiyo nina 12 ana hii. Ana moja. Kwenye mashindano ya kwenda kuwakilisha Kenya ya CAF Confederation akufika hata mechi ya kwanza hata akuvuka. Mimi nimefika nusu finali. Natoa sare na Super Sport ya Afrika Kusini kule kwao na hapa nyumbani, akanipiku kwa magoli kisheria ya mkimpira. Sasa angebaki aeleze mashabiki wako wake vipi wao ndio sijui kijeji sijui ndio broiler sijui ndio nini. Yaani yule ana lolote, ana gaji pia yule bro. Sio msio mzoe, yani ana gaji pia bro. So leo unatarajia nini asio wewe kama shabiki mkuu kutoka Mombasa umekuja hadi hapa kushabikia timu kubwa ya FC Leopard? Mwanzo sikiza bro, sasa hivi tunacheza mpira mchomekeo. Yaani ukijuguza tu unaungua. Ukijuguza tu unaungua. Sasa hivi kaka tunacheza mpira kwa chia bro. Yaani inapigwa kutoka kwa Jafari, ikarudishwa kwa Hassan Benja, ikanyenyekea kwa nyenyavu. Sawa? Watapata balaa. Yeye mwenyewe anajua walikiona mzunguko kwanza kule nyenye stadium. Wanakuja kukipata leo. Leo wanakuja kutafuta mpira. Mimi usema mpira biriani. Leo wanakuja kucheza. Unajua sisi ni hatari katika uwanja ambao kombo umekaa ndanda. Unapigwa biriani. Wanakuja kupigwa biriani. Pasi. Kipindi cha kwanza tunakwenda kupiga pasi zilizopungua milioni 2. Pasi milioni 2. Ndio maana katika jina langu la kimaarufu wanaitaga Rama pasi milioni. Yaani mimi ni wasibahatishaji bro. Nikisema kitu lazima natendeka hapo kwa hapo. Yaani mimi ningependa huyo jamaa aje yani. Yaani ukaka angekuja kwanza ndio nimuulize historia. Unajua kabla kuwa shabiki kwanza jua historia. Yaani wewe unakwenda wapi, umetoka wapi, unakokuelekea, unakwenda wapi, yaani ulitoka na nini? Sawa? Sasa ndio mambo kama hayo bro. Mimi namwambia tu yani FC Leopards sisi hadhi yetu bwana. Ifika zetu ni kina experience, kina Al Ahly, kina Mamelodi, kina Kaizer Chiefs, kina nani, kina TP Mazembe, hao ndio lika zetu sisi. Lakini si mabuyu subuti kama hawa. Bana msitukoshe radhi sisi bana. Una imani kwamba FC Leopards itamaza top 4? Bro, yani yoyote aliyo juu yangu sasa mimi namshika. Namuuliza kwamba kwanza mwanzo umeruhusu magoli mangapi, una alama ngapi? Wakinijibu tu naambia kaka na mimi. Shuka. Mimi napanda. Shuka mimi napanda. Yaani yote aliyo juu yangu. Wiki iliyopita nimetoa onyo. Yaani timu yoyote inajua imetoa sare na mimi ama kunizingua hivi bimaana kunifunga. First leg. Second leg wajiandae kulipa deni. Akaja Kadio Bank Sharks kalipa deni, kaka kando. Akaja City Stars hapa kaka kando. Akaja Ulinzi kaka kando. Yaani yoyote aliyejua ametoa sare na mnyama anakwenda kulipa deni lake. Alama zangu lazima tanurudishia nga? Tatu. Msuko ndani ya FC Leopard management unasema vipi? Aha, swali hilo ni nzito na kwa heshima na taadhima ya viongozi wangu mimi. Sipendi kuzungumzia swala la mtu mimi. Manake sitaki niwe mnafiki. Lakini hatuna kwa sasa hakuna mgogoro kati ya timu ya FC Leopards. Mwanzo mimi nashangaa kusikia swali kama hilo. Viongozi wako daima
na wao wenyewe wanajua wanachua nataka nini. Kwa hivyo walichulisha hilo isu na sasa ndio tunakwenda katika njia ile sawa. Sawa, nataka uweke utume habari kwa wanatembo sana. Wanasema kwamba hao ndio wamebaki pale na watabaki pale na watakuwa pale. Wanatembo na wajua. Tembo kijana. Taska wenyewe. Bro, nimekuambia kitu moja hivi. Yoyote aliye juu yangu na mkunyuga moja baada ya mwingine. Yaani nakushika na kuuliza una magoli mangapi? Una alama ngapi? Umeruhusu magoli mangapi? Aya keti pembeni. Mnyama anapita. Na mnyama akipita ni hatari bro. Yaani kaka, mnyama amekuja afa mtoa makucha afu ushangae mnyama ako njaa. Ushona mtu yaani sio Islamu tufunga Ramadhani. Yaani sasa wale mabiki wetu wale wanafunga wana kiu ya mabao sana. Unajua siku zote makocha wote wenye macho ine. Kocha wetu Luke Maile alikana Klopp chini akamwambia bana hii mfumo hii. Modo alikana na Klopp mfumo hii. Trucha huyu sasa hivi macho ine. Bana mfumo hii. Yaani makocha wote wenye macho ine kama Jurgen Klopp wana mfumo wao brother. Yaani sisi hatutaji ati forward wetu wa score. Yaani baba kila mmoja kwetu ana score. Midfielder ana score, defender ana score, hata defender goalkeeper ana score. Yaani ndio mfumo tunakuja nao sisi. Ndio mfumo Man City wanaotumia sasa hivi. Yaani yeyote ana score. Sisi tunamfunga yeyote yule. Aje nani anafunga? Aje Munyendo atafunga, aje Benja atafunga, aje Jafari atafunga, aje Kesi atafunga. Labda anafunga bro, bala. Asante. Shukran bro. Asante.